bado mnaendelea kujituma eh? Yani Moha, Moha alikuja na kajuice. Moha amewekelea kajuice hapo. Moha katoto ka wenyewe kamelia. Ah, director, jadi nini tufanye? Director, you know I'm going to prosper. I'm going to make it in life. Moha, mimi director, aki mimi Moha umenifanya hivyo. Mimi Moha, mtoto mdogo, bro, yako, turuke, director, jadi umenifanya hivi. Anakunywa kajuice nikasema, ewo, mbona mtu, yani mtoto amelia pale, mtoto amelia, anasema, hey, sasa mimi hata sijui na yeye ni nini anafanya huyu Moha. Muhammad vile kalifanywa ile nini? Nafikiri katoto after kamefanywa ile operation ya uongo, hiyo kitu imekaumiza. Hiyo kitu imekaumiza. Na ndiye alikuwa amefungwa kibandage hapa. Mtoto alikuwa amewekwa kibandage hapa nikasema woo, mtoto anaenda. Director jaka kuja, akasema in solidarity of my small brother, mimi nanyolewa nywele, sababu akiingia kwa hii dieta, yini mi naona mamilion, yani watu wagafu pale, watu, hello director jaka, nakutumia kakitu upatia Moha, Moha mekunywa kasupu, Moha ongezewe kajuice, Moha sasa mekuja na kajuice analia, anasema kimemuramba, kimemuramba. Kato tu kame hakti kakambo, hivyo ndivyo watu ugru, hivyo ndivyo watu wana, wewe na kugurumu wache ujinga, kalifanyua kama nani tibi, Joshua vile alikuwa nafanyia wale disciples. Anaambia kuna kitu mnasema, wewe osapinya, kakijana kame konu watu, kakafanyua operation, kutoka hapa, mpaka hapa. Hiyo operation by the way kukua mchia, ilikuwa imetoka hapa kwa sababu bandage ilikuwa imefika hapa. Kakarudi kakafanyua accident, wakachanga pesa. Sasa amekuja akasema, hey director jali mudanganya, director jali kudanganya sangapi. Ukukua na akili yako mtoto, wei kijana ukukua na akili yako. Sasa kanajaribu kuambia director jali, wata tuenda kwa truth watchdog tukaseme. Truth dog, nani anamambia achana huyo truth dog, watchdog huyo ni ngombe, achana huyo ni pombafu wewe. Wewe unisikize vile na kwangu, kazi yako ni osa vile. Na kukonu watu na unyamaze. Hivi tufunge. We. Sasa tuletewe yule polisi. Kiprono kwanza ingie ndani. Kiprono kwanza after nimesikia vile Victor amesema. Ah, nikasema wote waingizwe ndani. Mimi sahi nikawa, watu waingie ndani. Watu wa bebe, watu wa pele kwa ndani. Watu wa... Mimi hakuna kazi ingine nitakuwa nafanya hapa sasa jikoni. Wa... Lakini sasa truth watchdog amesema naye pia ana kakitu. Pia sisi tuanze kumfanya nini kumtumia ndio aweze kusukuma. So na mimi najua watu wanaweza kosa kutumia truth watchdog lakini saa zile wako sababu wamama wako na huruma. Ujinga. Hata wababa walibeba watu wa America na watu ya Gulf. Kwanza watu wa Gulf wakati wa operation. We, so Moha kamekuja na juisi yake, na juisi ilikuwa imefika hapa. Awazema, I'm going to prosper, I'm going to make it. We director, jivili umenifanyia, wewe umenifanyia na mtani. Sasa nakupeleka kwa mganga. Ah, okay, akusema mganga, lakini kulingana vile kwa katutu inonekana kima mulamba. Yani mpaka akasema, mina kuja kwa Xbox sasa director je. Sasa sisi tunangoja Bella. Bella tunangoja akikuja. Aseme, mimi wacheni ni wambie. My husband is toxic. My husband is a narcissist. My husband is a word. My husband is a manipulator. My husband is a control. Ngoje yeni mtaona. Mtani ambia, kajuisi mufanya nini? Sasa sikuizi hakuna kajuisi. Sasa ni kajuisi kare kamuha. Mutu wakua na chukua kajuisi. Akatuto kamelia pale. Mtoto amelia sana. Huu mtoto amelia. Sasa ile kitu amelia ndiyo misi. Juu ndiyo nawauliza. Ni hiyo palisho nalifanyua kutoka hapa. Mpaka hapa. Inaweza kuwa limuingiza vitu zingine ndani. Anabila limuingiza vitu zingine ndani. Ndiyo katutu sasa kamekua kafala. Kamekua kajinga. Kamua kamekua kajinga. Akajitambui tena. Anasema wacha niende nikaambie baba. Wacha nikaambie baba. Baba ni nani? Truth watchdog. Huyo sasa ndiyo baba yao. Akasema akamboe achana na huyo. Huyo haezi kuwa baba yako. Mimi ndiyo baba yako. Mimi ndiyo director. Mimi na kuongoza tutapeli watu mapesa. E watu na wagafu wakisikia hivyo. Pesa ngapi? Operation ni bandage ilikuwa pesa ngapi? Kasupu tu matunda ni pesa. Mtoto amelia. So Moha, come back. That was not apologizing. You told us nothing. Total nothing. Wewe kuja hapa kijana wetu. Kaa chini.
It doesn't matter. Tuambie vile ulianzia na huyu. Wale watu wewe umetapeli. That is what we want to hear. Sitaki kufanya hata ya huyu Pastor Mwanasenga. Nikifanya ya Mwanasenga mutatoka kanisani nyinyi wote. Na sisi sitaki kuwatoa kanisani nyinyi endeni kutumikia. Wale watu wanakuja wanasema, hey, mtu ya Mungu, mtu ya hey, Mwanisenga, huyu brother ya Hayubu. Yani zile vitu aliongea pale, hati mimi ni mtu wa Mungu. Hasi, mtu wa Mungu kitu gani, hakuna mtu wa Mungu hapa. Mwana, na nisha waambia mambo mingi, nisha waelezea hapa. Mtu akikuja, akijifanya hati mimi ni man of God, woman of kimbi. Run for your life. He's not God. He is not God. God ndo unafaa kuogopa si huyu Mwanasenga hapa. Anajifanya. Anyi mwana mtu. Acha kwanza nidilu na Moha. So Moha, we kuja chini. Be coming down. Boy, be coming down. 2024, we want people to be coming down. Wacha kukuja tena sababu sasa director jina ya alienda Kilimani. Akakuacha pipeline. Sasa wewe kule kwa pipeline na manguo vi... Nuanda kijana alikuwa na kajis. Akikumbuka ameacha huko. As in pipeline wanajua tunaijuanga na manguo. You know the way pipeline is, eh? The estate. So, vile aliacha kule. Sasa bro naye akaenda. Brother mkubwa after metapeli watu. Ya alienda Kilimani. Wakiwa na Bella. Na Bella diyo kamukola kakubwa wacheni ni wambie. Nyimu nasema wanawake wajenge wanawake wezake. Lakini sasa tutajengana aje. Tutajengana aje na Bella akifanyia mtu hivi. Nako na tutoto. Imagine. Kwa alafu anawapatia 300 anawaambia mkanyange kubwa kubwa. Kwa hiyo maana tuambia kwanza alikuwa anakiwa na mimba alienda pale kwa Victor. Victor mumeona maonga waje tusichanganye. So Moha hakuna kitu alifanya pale, hakuna hiyo kulia toa machozi. Vile ulikuwa unatumua pesa, unafurahia kwa M-Pesa, tutaki kuona machozi. Hiyo machozi ya ujinga ndio tutaki. Kuje useme laini ulifungulishwa ngapi na director J? Alikuambia pesa anakupatia ngapi? Vile wewe ulianza uliona utapeli watu namna gani? Uliwatapeli ngapi? Wale madaktari ulienda kwa mliwampatia pesa ngapi? Mlikuwa mnawaambia those are the things we want to hear from you. These are the nonsense kukuli hapa na kajui wewe nonsense. Kuna kitu natuambia hapa, mechukua pesa ya watu, mumekula pesa ya watu. Kuna yule subscriber alisike akuambia alisike mtu, yule mtu ataona alisike mtu amutagi ya kuja hapa. Of course tulikuwa wengi kule sana, wengi hajabu ati wanatetea watu na mwingine anajitanga sijui ni Memuama huyo ndio Bella. Naye anaendanga pale anaanza kusema ee hapo unajua tu hawa ndio wenzao. Hawa ni wao tu anaweka tu picha tu wao alafu anakuja ku comment pale vibaya. We so Moha rudi hapa. Hiyo operation tunataka ifunguliwe tena. Sasa tuone haso ni nini iliwekwa ndani. Tuone ni nini iliwekwa ndani. Mtoto aliwekwa na kitu ndani. Ndio hii anaongea kama mtu kama changanyikiwa, katoto kameanza kuongea kama kapumbavu pale. So kuje ujiongee. Unaona watu wanasameheana. Hapo utasamehewa ukiongea ukweli. Lakini sazini unafunika ukikuja kulia hapo. Alafu unatafuta sympathy. Bro. Huyu hata ni kama mtoto wangu. Huyu kama mtoto wangu kule kiboko. Huyu kama katoto kangu kaacha ujinga hapo. Uamuke, useme vitu za ukweli, uache hiyo ujinga, watu watakusamehea, and then you start from zero, na uachane na director J. Siku kuja hapo kulia, kisema, nataka kumusaidia, unamusaidia nini? Suanza ujisaidia kwanza wewe. Kapuzi. Kamuha kapuzi sana, katoto kapuzi sana. Kakae chini, nimesema huyo ni kama mtoto wangu. Akae chini, akuje aseme haso, walianza na aje. That is how you are going to help yourself and help other people, and that's how people are going to forgive you. Sisi si wajinga. Sisi si watu wajinga. Hizi vitu tunazielewa, tunazianalyze kutoka juu mpaka chini, hata kajuice ukikuja nako tu juice alafu unalia. Na operation ulikuwa ilikuwa operation hiyo mpaka mkono inakuwa affected ama ilikuwa nini ile walikuwa natuonyesha pale. So watu wa gav, mtumie mtu anaitwa Truth Watchdog. Atumiwe kakitu. Sababu ya kichanga na nyinyi mnaanza kusikia uchungu na mlikuwa mnatuma pesa pale. Sasa mumesema pesa yenu ifuatiliwe. Na siku mpigia simu mkimtukana kwa sababu hata yeye ni ile tu ameamua tu wacha, you know, wacha ajitokeze, wacha ajaribu. Sasa kiprono, na Pastor Sammy, atujasahau Pastor Sammy na Ezekiel. Kwanza Pastor Sammy akuje, mama ya Halibanas wakalishwe chini. Waongee zile vitu wali. Na huyu mama mwingine anakuanga na huyu Moha wa kanisa. Unaonanga watu wakisema oh mami, oh mami, oh.
acha huyo mami kule. Yule naonanga akiongea after harusi, sijui alikuwa hata yeye alikuwa ameingizwa kwa hii ukora. Na kwamba utototo vitu wametufanyisha. Mimi wacheni nitafute Nasra. Nasra, Nasra kuje. Nasra sema hakuna. Shambua sasa. Hakuna. Mimi hapo sasa ndio nitajua basi. Sasa hapo ndio tunaelekea vizuri. Bado, bado, hii ni mwanzo. Na Victor wacha tukafanya ba. Victor na ile mwili yake na likoni. Hata Victor anatuma vesti.